Sasa utaki aibu. Nimeje tu nakupenda ndio maana nakupatia hii. Shika. Mimi wacha nibaki hapa hivi. Nirudi kwa nyumba tena na vyombo. Acha nikumbie. Sawa sawa, mama. Sawa, bye. Bye. Poa. I love you. Love you too. Haya, poa. Haya, bye. Sasa huyu mtu naweza je mpatie pesa yote aende nayo. Sasa nitafanya nini sasa? Yes, ni aje tu. Kwani watu hawafiki kwani? Na do. Aliacha do na bash. Bash. Basi ndio hiyo mnasubiria. Mbona kwa wapi kwani? Aje? Poa sana. Mazee nimefanya blanda nyingine hapa hivi bana. Hata sijui nitafanya aje. Gani yo chapia tuchapie tuchapie? Hebu fanyeni hivi. Nataka mniokolee mazee. Na? Nimepata demu nyingine hapa hivi pesa. Wapi? Hapa hivi kwa keja bana. Na sasa yule demu amekataa kulala aki. So usimfanye hivi. Chukua niyo pesa, mchukue simu na mrudishe kwangu. Muambie rudi mpaka mali ametoka, sawa? Anakaa aje? Demu brown hivi. Amesonga nywele hivi. Wazo sikumbuki kitu yenyewe alikuwa amevaa. So akikuja tu hivi mstue, ni muoga, atarudi mbio mbio. Sawa sawa, msiniangushe mazee jo. Una imagine mpate 2500 mazee, hiyo pesa ni mingi. Anapitia wapi? Kwa hii barabara, unaona kwa hii kona? Hii kona hapo ima tunachotonga maji? Hapo, hapo. Sawa sawa. Haya, fiti, fiti. Moja, haya, haya. Haya, wazi, wazi. Sawa, poa, poa. Situende, amesema ile saidi. Kwanza ni deng, watu nye miatuna muanda, wacha akamu. Haja tukupatio roll. Wacha akamu. Sawa, sawa. Hai, lazima taelewa. Haya. Hello. Oya, ni aje? Yeah, man. Ni aje mafaulu? Kama Ivana mbaya. Madongozi bana. Yes. Unajua kuchagua man. Mazee juu. Unajua wacha hata mambo na usupu. Wewe demo alikuwa amenena do zote bana, siku anataka pesa kukuni kwa kunywa chai asubuhi bana. Mimi sijui ni kamotea mani nini. Lakini fanyeni hivi. Situpatane kwa Kioko. Kwa Kioko. Hapo hivyo tupoe chai hii hapo ama? Sawa. Kwa na bash. Oh, ni bash. Poleni nimechanganya na demo bana. Haya, twendeni bash basi. Haya, wazi. Tupatane huko. Sawa, tupatane huko.